Hello viewers, today we have Ringtone in the house. Welcome to EntertainEye News. Thank you. Yeah, so kwani kumeendaje na Zari? Ai, hata sijasikia vibaya. Hiyo range yako wazee? Hiyo range hata unajua venye wanaume wanakuanga. Nimeiaya hata mimi siwezi nunua range ka hiyo kwa mtu sijui. Ai, hapana. Hiyo gari niliaya ili nipatie nani right. Sikumpatia. Imeandikwa hapo Zari. Uko chini kidogo kaandikwa right. Sasa ilikuwa Zari right. Na alikataa gari na hajanikataa, imaanisha amekataa Ringtone. Sasa bado uko na hopes? Hopes kwani zilienda wapi? Hopes kuna ule hope mwingine ako kwao. Mimi siwezi kana hope. Hapana. Mimi mwenyewe niliamua like si mnajua mwanaume wenye anafaa kuwa. Na hiyo gari pia ilikuwa nini naitwa ya kuaya, niliaya tu ili nipatie Zari right ya range ya 217. Nasikia kuna mtu ako na 1990s na 92 huko. Hao watu wako huko. Zari na yeye ni mtu classic. Na expect aje. Nasikia boss lady. Si unampatia gari yenye ana at least a right na plus. Kali kataa gari haimaanisha amenikataa. Wewe vijana mwache hiyo tabia. Sawa. Yes. Tumesikia hiyo response yako. Yeah. Alright, bye bye. Thank you. Sawa.